Hii eneo kama kunawezekana, naomba serikali kila mtu apewe mradi wake. Kila mtu hata Uhuru anahitaji bodyguard. Sisi ndio tunahitaji juu huku. Sisi maisha yetu inakuwa hatarini kila siku. Jambo watazamaji. Mimi naitwa Faith, mwana ripota kutoka Mwiki Jambo. Sasa leo nimeamua kutembelea kinaitwa kijiji kinaitwa Kanjata. Mahali kuna shida mbalimbali zenye na ningetaka kuongea na mtu mmoja hapa tusikie yenye iko kwa hiki kijiji. I mean yenye yani ile mambo yenye inawakumba. Na hapa naona kuna fundi huko sasa. Hebu ningetaka sana niambie unaitwa nani? Oh, majina yangu mimi naitwa Sami. Mimi ni msee wa huku. Tumeishi huku sasa. Unafanya nini? Oh, hii sasa hii ni nyumba yangu. Niliachia na babu. Babu alikuwa ameachia babu akaachia babu sasa babu. Na hapo imekuwa story ndefu. Hapa unafanya nini? Sasa nilikuwa na renovate. Sana mimi nitaachia watoto wangu sasa na waachie watoto wao sasa. Alafu huku ni ungetaka kulingana na venye hii kijiji inakaa hii eneo. Unge ni mambo shida zipi unaona zinawakumba sana ungetaka msaidiwe? Oh, shida ya kwanza mimi naona kama kuna mambo yetu kwa huku. Kama yapi? Kwanza mimi nakuona huku baka na kuumia. Huku kwetu kuna security. Sijui hata umefikia wapi. Unaona? Sasa mimi juzi nilikuwa nimenunua kabaiki yangu. Kabaiskeli ya 3 naweza anza kabisa yangu hivi kujianzisha. Unaona? Juu. Sasa hiyo baiskeli iliibiwa tu hapa. Na niko tu kwa nyumba. Hii sasa ngoja kwanza. Baiskeli iliibiwa huku kwenu ama wapi ilikuwa yako? Unajua hiyo baiskeli na mimi na Ross, juu hata hiyo baiskeli ilikuwa imeachiwa na babu. Babu akaachiwa babu naye akaachiana na babu. Sasa ndio tumeishi kukulia huku, tunaenda kazi. Sasa hizi hata mimi nalala njaa huku. Na ulienda kuripoti? Sasa hata huku hata kuna polisi. Polisi wakujaji hii eneo, wakikuja huku wanapigwa na mawe. Buzi zangu hapa zimegongwa juzi na lori. Zikagongwa na lori buzi mingi, buzi saba nilikuwa nimekopa. Pahali nikuja niuze nipate capital. Si unaona hiyo mambo? Na sasa ungetaka ufanyiwe aje, msaidiwe aje haswa? Oh, kitu mimi naweza comment kwa hii eneo. Tuongezee kama kunawezekana, naomba serikali kila mtu apewe bodyguard wake. Kila mtu bodyguard juu hata Uhuru anahitaji bodyguard. Sisi ndio tunahitaji juu huku. Sisi maisha yetu inakuwa hatarini kila siku. Sasa huyu wewe Sami, kulingana na wewe unasema Uhuru anahitaji bodyguard? Sasa mimi ndio nahitaji juu huku. Sinaona sasa hata hii shati siwezi fua. Nikifua nianike imeenda. Ndio mara unakaa na shati moja. Hii sasa shati inakaaga hivyo. Oh, sawa. Nitapeleka ripoti. Niongee huko. At least nione kama mtasaidiwa. Sawa sawa. Na sijui kama watu wa radio wanataka kitu. Kitu. At least nimeweza nitoa baba ripoti. Nikajitolea kuonekana rai. Hizo mambo zote sasa hata unaweza kuchota kitu hivyo. Sasa Kenya naweza kuchota, nitakutumia kwa simu. Huku hata zimekwambia hata hakuna simu. Sasa tutafanya aje, utanielezea please unakoishi. Nitakutembelea hapa ndio hata nikuje nikijua unaendelea. Sawa, mimi naishi hapa. Mlango iko huko mbele ama utaingia uone? Hapana, haina haja kwa sasa. I'm on hurry. Kitani, sawa. Na kulingana na venye wewe, security ndio hakuna huku peke yake? Huku security hakuna. Maji tunaendea like 10 kilometers. Na mko akiamka saa hizi hapa. Ukiamka asubuhi unaenda saa 10, unarudi saa 10 ya jioni. So nikaa unatumia 12 hours. Na usafi huku, usafi tunakaa aje? Usafi? Sasa usafi sinaona kaa ile place yenye tumeweka hiyo takataka hapo. Hapo tu ndio huwa sisi tunaweka. Hata iko tu hivyo, hiyo ndio usafi yetu. Kwanza hata inaonekana mchomi mbolea. Sasa tutakuja kujua what to do about
ili ene. Sawa sawa. Aya nimeshukuru asante. Ni sawa basi salimia watu wa radio na watu wote wa Kenya waambie mimi nawapenda. Aya nimeshukuru.